Kiri. Mbuni ya dana mila yohadisiwa hakombi ijabadiri abage mwana woi wana wanu waili re mwana mshere mwana mme mekombe ne badiri zisasufanya fumbilira kani yoila zila oskuhale wainu wahiyanyuru shambawo goma la mishma nyongazi jamlo banu mdozi jua abage Rimi sabanu kwezi. Noda honi ya jamban. Wanduza Shakira hali. Na Iburu hali. Na Saadi wa Ahmed Ashraf. Mnyezi muna wa rahimu. Rimi sabanu kwezi. Jertowe. Legomala mishumaha. Lahimwana wa alhaji bidani ubaini. Ipakao ya ubaba Abdurrahman Bidan. Oswale wenu fukara handa uloze mwani. Na alhaji Bidani Ubaini. Kini msama mwezi ino wadala ikawo lwaluda honiho. Na Ahmad Abdasiri na mzeye Sadbakari wa Sida Hashimu. Na Abdullahi Yusuf Saidi. Na Profesor Kombo na Musa Hussein kao ombo dada wa ndugu wangu huyu na mtulize muridi wala lolomani na mtulize kwa kanaba amenge oda hodi ho ngabu watu onda ikawo simu watu wa bangu na fumo ni bangu Ikao Gabo Ibrahim Singani, Gabo Saidu Ashraf, Gabo Yusufa Saidi, Jisara Darini, Gabo Saidu Omar, Gabo Abdullah Haisa, wao Amratima Ikao Gabo Jua Mwadu Wadu Lafuga, Olu Wajumba Ikao, Wahimwa Na Oyi. Gabo Wanana Shuhawa Wale Yamu, na muridi wa madihani kao aluzo abange warimi sabanu ritowe imishmaha ya hema na wei Abdurrahmani Bidani dari nkiwa kwezi Yusufa Saidi lebi alamkaze zirijana Ina, ina. Shama shantaze zimogo mrandaru. Sasi, sasi. Shama shama na hali mabidani zimogo mitana. Wana mjiwahe maana zimogo mine. Mfukara anda yao zizi nane. Wanamjiwa mwanda juu ya hemwana zi 15. Wanamjiwa mwanda juu ya hemwana zi 15. Mwabaji mpindase. Mfukara anda zizi nane. Mfukara anda zizi nane. Msiriti ni wa hemwana zi 15. Msiriti na hemwana zi 15. Msaheri. Msaheri. Mfukara anda zizi nane. Mfukara anda zizi nane. Wanamjiwa mwanda juu jimla zikume na zitano. Mfukara handa zizine. Wanamjiwa msirinti ni jimla zikume na zitano. Mfukara handa zizine. Wanamjiwa njizi ziziraru. Dawe hawa, hukarano.
Fufun. Mfukara handa aralishibu. Mfukara handa aralishibu, ike fufun. Eleke silam jine misihiri zi mwongo mine. Emazamo zizili. Emazamo zizili. Msafara zizirau. Msafara zizirau. Urahafu zizili. Urahafu zizili. Teknisiya mwala msihiri zizili. Je croyais zombie les zizili. Terra basket tira chiri. Étoile du sud zizira. Olympique zizili. Télé sud rachiri. Gardien Molister Alchiri. Garage Alchiri. Rosi Amitsamihuli Zizine. Zambia Washili Zizine. Zanzani Zizira. Kuraniasima Zizili. Nyuma milima zizili. Tose ndiringa. Tose. Ewa. Kajeto. Kajeto. Usibo zizili. Usibo zizili. Male ralshivu. Male ralshivu. Uroveni ralshivu. Uroveni ralshivu. Wambajini zizili. Wambajini zizili. Uwela bari zizihila. Mare mango mama rwata ya shema. Chine ushema. Marhaba. Marhaba umuza jari. Aba hainu kwezi ubanga zita mlebaru. Odo rosu ini haema na woi. Ujiwe mishumaha itau ya toroa. Wabwa na harusi. Abu geri misabani. Lohonya daula onya budaya ziruzili. Waluza sedabas. Na dela sein. Amadelina na tekeleza waluza dela sein. Na Abdulwa Khabi, na Msao Seidi, na Talu Mamedi, Warimi Savan, Mitowe Mishumaha ya He Mwanawoyi. Ama Rimi Swani Ido, ni Mbaba He Mwanawoyi, Shamfuwa Imura, Mwanawa Mwinyarume, Itawo, Genaene Mwananya, Abdullahi Habibi. Warimi sabanu, rijibu ya mishumaha ya Abdurrahmani Bidani. Awangi ya rinkiwa kwezi. Mbe ya lahi mwanamshe zimongo mitzano. Mbe ya lahi mwanamshe zimongo mitzano. Mbe ya lahi mwanamshe zimongo mitzano. Was a woman. Wanamjua mwana zishirini. Karanda hao zizini. Wanamjua mwana juwa he mwana zifukare. Karanda hao zizili. Wanamjua msirintina he mwana zifukare. Karanda hao zizili. Karanda hao zizili.
Thank you.
kila unondo wakati bo bedili akari je changa ya nizare jele ya aha azinu zitini ya rumu dunia amziri zijiye ni mwale jele ya Thank you.
Yeah.
Kiri. Mbuni ya danamila yohadisiwa hakombe jabadiri abage mwana woi wana wanu waili mwana mshere mwana mme mekombe ne badiri zisasufanya fumbilira kaniyoila zila oskuhale wainu wayayinu shambawo gomala mishma nyongazi jamlo banu mdozi jua abage Rimi sabanu kwezi. Noda honi ya jamban. Wanduza Shakira Hali. Na Iburu Hali. Na Saadi wa Ahmed Ashraf. Mnyezi muna wa rahim. Rimi sabanu kwezi. Jertowe. Legomala mishumaha. Lahimwana wa alhaji bidani ubeil. Ipakao ya ubawa Abdurrahman Bidan. Oswale wenu fukarahanda uloze mwani. Na alhaji Bidani Kubayi. Nisama kwezi ino wadala ikawo lwaluda honiho. Na Ahmad al-Dasiri na mzeye Sibakari wa Sida Hashimu. Na Abdullah Yusuf Saidi. Na profesero Kombo, na Musa Hussein, kao ombo wadada wano wadada huli. Na mtulize, uridi walalo lomani, na mtulize wakana baraka. Namange, oda honiho, gabu watu onda, ikawo simu watu wa huda muna Ikao Gabo Ibrahim Singani, Gabo Saidu Ashraf, Gabo Yusufa Saidi, Jisa Darini, Gabo Saidu Omar, Gabo Abdullah Haisa, wao Amratima Ikao Gabo Ajua Omar Bagulafuga, Olu Ajumba Ikao, Wahimwa na Oyi. Gabo Wanana Shuhawa Yaleo Amu, na muridi wa madihani kao aluzo abange warimi sabanu ritowe imishmaha ya hema na wei Abdurrahmani Bidani nari nkiwa kwezi Yusuf Saidi lindi alamkate zijana inda hina Shama shantade zimogo merandaru. Sasi, sasi. Shama shama na hali mabidani zimogo mitana. Wanamjiwa hemana zimogo mine. Enfukara anda hao zizinane. Wanamjiwa mwanda juu ya hemwana zi 15. Wanamjiwa mwanda juu ya hemwana zi 15. Mwabaji mdindase. Mfukarahanda zi zine. Mfukarahanda zi zine. Msiritini wa hemwana zi 15. Msiritini na hemwana zi 15. Msaheri. Msaheri. Mfukarahanda zi zine. Mfukarahanda zi zine. Mfukarahanda. Wanamjiwa mwanda juu jimla zi 15. Wanamjiwa mwanda juu jimla zi 15. Mfukarahanda zi zine. Wanamjiwa msirintini jimla zi 15. Mfukarahanda zi zine. Mfukarahanda zi zine. Wanamjiwa njizi zi ziraru. Wanamjiwa njizi zi ziraru. Ndawe hawa, hukarano.
Fufu. Mfukarahanda aralishibu. Ike fufu. Elekesila mjine misihiri zimongomine. Emazamo zizili. Msafara ziziraru. Urahafu zizili. Teknisiyam ala msihiri zizili. Je croyais zombie les zizili. Terra basket tira chiri. Étoile du sud zizira. Olympique zizili. Télé sud rachiri. Gardien Molisser Al-Shiri. Garaji Al-Shiri. Ozi Amitsamihuli Zizine. Zambia Washili Zizine. Itzanzeni Ziziraru. Kuraniasima Zizili. Nyuma milima zizili. Kama sisi, kadeto. Usibo zizili. Mali ralshivi. Urobeni ralshivi. Sambajini zizili. Uwera bari zizihila. Marema goma marwata ya shema. Wadusa Sedabas. Abdullah Habib, Nam Salsini, Natalu Mohamed, Warimi Savan, Itowe Mishmaha Yahemanawi, Amari Miswani, Mbaba Hemanawi, Shafroi Mura, Mwana Wamunya Rumi, Itao, Genaene Mwananya, Abdullah Habib. Warimi Sabanu, Rijibu Yemishumaha Ya Abdurrahmani Bidani. Awangi ya rinki wa kwezi Mibia lahi mwana mshe zimongo mitsano. Wazamu, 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 wazam
mwana zishirini. Karanda hao zizini. Karanda hao zizini. Wanamji wa mwanda juu ya mwana zifukare. Karanda hao zizini. Karanda hao zizili. Wanamji wa msirintini wa mwana zifukare. Karanda hao zizili. Karanda hao zizili. Wajafuka
Wanamjua msiri nchini jimla ziyo fukare. Fukarahanda zizini. Wanamjua mwana juu jimla ziyo fukare. Fukarahanda hao zizini. Wanamjua njizi shina majana matano. Mikele. Fukarahanda hao majana matano. Watanganywa batini. Kesi ya mjina misiri ziushirini. Iba saidi. Mazamo rashimi. Safara shina majana matano. Urahafu rashimi. Mwala msiri rashimi. Zipayezo mbili rashimi. Terabasketi majana matano. Jisuti majana matano. Shihwila majana matano. Olimpiki rashimi. Teresuito majana matano. Gardemoni sera majana matano. Garaji majana matano. Hozirazizili. Samdewashiri razo, tuwarako somoyon roho. Arujuao. Madarina. Male majana matano. Mwale matano. Bajiri rashimi. Bawa. Mare mangoma. Itanzeni shina majana matano. Mrogos, shilo shema. Yeah.
Te guardo a nena.